Kwa majina naitwa Jemima Kaute. Kuna naishi Deviki hapa Kanaani. Maji ilikule ikatufurika. Nimeshukuru kwa Vinandeti kuona resho wakikuja kutusaidia. Tumeshukuru sana. Maji ilikuja ikaingia kwa manyumba, tumehamishwa, mimi naishi kwa majirani hapo karibu. Nimeshukuru sana. Mungu awabariki. Kwa majina naitwa David Ochieng. Mkaji wa hapa Thiriva Mangeli, mahali friko ilikuwa ilitubeba. Twashukuru gavana wetu wa Vinandeti pamoja na mama yetu Recho kwa msaada ambao ametuletea. Ametupea mchele na maragwe. Twashukuru sana. Mungu awabariki sana. Kwa majina naitwa Natasha Mdeu, natoka Jam City. Maji ilitukuta usiku, tulikuwa tumelala, ikabidi tumeamka, nyumba yangu imeingia kila kitu, kitanda, hata sijui ndaenda kuanza wapi. Na nashukuru Mungu, our governor, our president, wamekuja wametusaidia na msaada yenye wameweza, narudisha tu shukurani, Mungu awasaidie. Kwa majina naitwa Virginia Nduko, kutoka Jam City. Niko hapa kwa kuajiliwa na ile maji ilituingililia ikatuaffect katika Jam City. Hatukulala usiku, lakini tunashukuru kwa gavana wetu na mama wa taifa. Tunasema ni asante kwa msaada yenye ametuletea. Hatunashukuru, tunasema aendelee kufanya hivyo.